Wasichana wetu kusema ukweli wanapitia maisha ngumu. Hiyo si uongo. Wasichana wale ambao wanaenda kufanya kazi Saudia ni venye wawezi kukupigia zile mavideo ama kuonyesha mahali yako ile maisha anapitia. Wanapitia maisha ngumu. Na ndio mimi nilisema serikali yetu tangu achaguliwe niambie amesaidia wapi. Niambie mtu mmoja, kwa sababu wa wasichana wakisaidika huwa wanatokea wanasema nashukuru mtu fulani amenisaidia. Niambie tangu Alfred Mutua ajakuliwe msichana mgani ametokezea akasema Alfred Mutua amesaidia. Rais William Samoei Ruto, na the first round nimempea heshima kumuita rais, the first round, and na tena hiyo ndio ya mwisho. Ningependa kumwambia kama wale watu ambao wako kwa hizo ambassador, hizo embassy, wameshindwa kufanya kazi, awafuti, aweka hapo kanga. Mimi nikiwekwa kwa embassy yoyote kuwakilisha wa Kenya na nimewekwa nje, hakuna mtu atafanya mchezo. Kwa sababu gani? Niko pale kwa katiba, niko pale kulinda huyo msichana. To my amazing people, my name is Zed Godhiambo and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. The other time we had this an amazing Okanga mwenyewe, na kuna watu wengi walisema kwamba sometimes also I need to go and have a talk one-on-one with Okanga mwenyewe. And today I happen also to, you know, invite Okanga mwenyewe on our show. Tumemwona pale juzi hata jana, alikuwa the other time they were in rally pale, walikuwa pale, amekuwa diehard wa baba. But mimi leo hii niko na yeye mwenyewe and nataka tu tupige story kidogo na yeye kidogo. Mkubwa. Yeah. Ukoaje lakini? Niko poa. Naendelea poa. Naendelea kukosoa serikali. Lazima ifanye matakwa ya wananchi. Na wananchi ndio wanaongea. Viongozi wale ambao wamechaguliwa hapo mbele, wamechaguliwa na hao wananchi. Na hao wananchi ndio inafaa watoe sauti, ndio kiongozi ujue ni wapi inafaa niguze. Ndio uingie hapo uguze. Usiposikiza wananchi, basi kuonyesha wewe si kiongozi. Kiongozi mzuri hata kwa nyumba yako, baba uko na watoto na mama, lazima itafika wa time usikize mambo ya bibi, na pia inafika time usikize mambo ya watoto, na ndio utakuwa baba ambaye kwa na familia. Lakini ukiwa na kiburi uweze maintain familia, the same uongozi inakuwa hivyo. Hawa wananchi ndio wamechagua, hawa wananchi ndio wanapitia kwetu. Njoo mimi nishajulikana na niko na energy ya kuongea, na hawa wananchi ndio wananituma niambia kwamba hapa na hapa na hapa, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, uongeleshe hivi rais, umwambie hivi. Kama hii mambo ya kazi kwa vijana alitoa, vijana wengi walinipigia simu wakicomplain, akisema kwamba William Samoei Ruto ametoa kazi kwa vijana, anasema kazi ni mjengo, ameweka mjengo Kibira. Je, swali, kijana wa Kayole yule anakaa Kayole, yule anakaa Western, yule anakaa wapi, atatembea kutoka huko aende Kibira mjengo? Okay, Okanga, kuna mada ambayo imekuwa ikinisumbua sana. Juzi tulipoona ulikuwa umeongelea mambo na Saudi Arabia, tuliona kwamba kuna wasichana wengi walijitokeza sana kwenye clip yako pale, video yako, na kwa comment sana ukasema kwamba Okanga, tafadhali, hata even though unakosoa serikali within the hapa ndani, lakini at the diaspora wanateseka sana. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na wale wasichana ambao tuko nao nje saa hizo wanafanya kazi maeneo za Saudi? Wasichana wetu kusema ukweli wanapitia maisha ngumu. Hiyo si uongo. Wasichana wale ambao wanaenda kufanya kazi Saudia ni venye wawezi kukupigia zile mavideo ama kuonyesha mahali yako ile maisha anapitia. Wanapitia maisha ngumu. Na ndio mimi nilisema serikali yetu ya Kenya, ni jukumu ya serikali kuangalia wasichana wetu ambao wanaenda kule wanafanya kazi gani. Kama miezi mbili imeisha, nilitumiwa clip kutoka Saudia na msichana ananyonyesha umbwa. That is bad. Mwanamke ameumbwa matiti kunyonyesha watoto. Si wanyama. Wanyama wako na matiti yao. Na serikali yetu ya Kenya inafaa ichukue responsibility. Kwa sababu gani? Embassy ya hiyo inji sika hapa Kenya. Na pia the same wale Kenya wako huko na embassy. Shida inakuanga kwamba wasichana wetu ambao wanafika huko, wale watu ambao wamewekwa kule kuangalia responsibility ya wasichana wetu, wanachukua pesa wanaweka kwa mfuko. Wasichana wetu wanaanza kuteseka, wanatupwa. Uliona wakati wa karana watu wangapi wa Kenya waliteseka? Serikali ichukua jukumu gani? Hakuna. Mtu kama Miguna Miguna mahali anakaa kule Canada, tuliona wasichana wengi kule Canada wanatembea strict, wamefukuzwa.
Miguna alichukua jukumu gani? Kiongozi kama uwezi tetea mtu wako, wewe si kiongozi. Okanga atetee yule mtu kwa sababu msichana ya kina Okanga ako huko ngambo. Mimi hata sija mtu wetu ambaye ameenda ngambo. Sina. Lakini naongea hivyo kwa sababu wale wasichana ni wetu. Na imefanyika hivyo kwa sababu gani? Watu wengi wametoka hapa Uganda. Wasichana wametoka hapa Uganda. Wamekuja maandiko kwa hizo manyumba na 1,300. Sasa mtu anaona badala ya chukue msichana wa hapa Mkenya, amulipe 12,000 kwa mwezi, ni heri aende hapa Uganda achukue msichana Muganda, amulipe 1,300. 1,300 za Kenya ukilinganisha na Uganda ni pesa mingi. Unaona ya kwamba wasichana wetu wanatoka hapa kwa sababu ya malipo duni. Kama hapa Isili. Isili kuna wasichana wetu wa Kenya wanaumia. Wale maoria wanateswa wasichana wetu wa Kenya. Mimi niko na marafiki pale kutoka Isili. Watu wanapitia shida, lakini watu wanaogopa kuongea. Wasichana wetu wanaogopa kujitokeza kuongea kwa sababu wanajua akiongea atafukuzwa kazi. Na huyo mtu ametegemewa na wazazi, ametegemewa na mandugu zake. Kuna wasichana wetu ambao wanafanya hiyo kazi, wanasomesha masista zao. So anaogopa badala ya atokee kuongea, asaidike yeye anaogopa atapoteza kazi. Na ndio nchi yetu ya Kenya, wale watu ambao wamesimamia hiyo sekta wa wafanya kazi. Lazima waweke protocol ya kuangalia. Jinsi Moi alikuwa ameweka sheria ya kwamba angesimama atangazi sukari ni 50 bob, ingekuwa 50 bob. Kwa sababu gani? Alikuwa ameandika vijana ground ya kuchunguza hizo maduka. Sukari imeshuka. Ndio hiyo system ndio inafaa ikuje. Na Moi akasema ya kwamba nitaenda, lakini mtanikumbuka. Moi alikuwa dictator, tunajua, na kila mtu anaelewa. Lakini maisha ya Moi huwezi linganisha na hao vijana ambao waliingia, ameingia kwa uongozi. Lazima serikali iweke mikakati ya kulinda wasichana wetu. Wale wako Saudia, wale wako hapa Kenya, unakuta msichana ameandikwa hapa, mtu ametoka Sudanese. Mtu ametoka Sudanese, anakuja kuandika msichana wetu hapa Kenya na anamfukuza saa 8 usiku. Mimi juzi nimepigiwa simu na msichana wetu ambaye ananifuatilianga YouTube. Akaniambia amefukuzwa saa 6 usiku. Nimsaidie. Na nikachukua responsibility kama mimi Okanga. Nikaenda nikachukua huyo msichana. Nikamweka mahali akalala. Asubuhi tukaenda na yeye kwa huyo mama. Lakini uzuri huyo mama akavunjika mpaka akanipigia magoti. Kwa sababu nilikuwa nimeamua kuchukua sheria mikononi. Na nikamwambia siku nyingine ukifanya tutadili na wewe. Kwa sababu Okanga hizi furahia msichana akiteseka, hata kama ni Mkamba ama kama ni nani. Mimi watu wengi wananipigianga simu wasichana. Ile maisha wanapitia ni ngumu. Hao unaona hao Maoria, wa Sudanese, wa Kongo, wa Nigeria wanatesa wasichana wetu sana. Kuna wa Nigeria wengine wale ambao wako hapa Kenya wameandika wasichana wetu, wanaenda nao kupitia nyuma. Uwezi ongea na hizo information zote watu wananiambia. Lakini kwa sababu Okanga hizi chukua responsibility ama achukua hatua, kwa sababu lazima ukue na evidence. Serikali yetu wanasemanga lazima ukue na evidence. Ukishtaki mtu atakuuliza uko na evidence. Lakini serikali yetu ya Kenya, ni responsibility ilinde wasichana wetu wale ambao wanafanya hapa kazi Kenya, ambao wameandikwa na Wakongo, wa Sudanese, wa Oria na kabila zingine zile zimetoka nje kukuja hapa Kenya kunyanyaswa wasichana wetu. Hiyo mimi kama Okanga nikipatiwa chance ya uongozi, nitahakikisha wasichana wetu wafanya kazi wale wanafanya kwa hizo manyumba wamepewa, hata wapewe leave. Unakuta mtu ako kazi kutoka Januari mpaka Januari, anapewa tu siku ya Jumapili peke yake. Na Jumapili tajira anakuambia utoke, kama umeosha vyombo umefanya nini, utatoka saa 5. Saa 5 huyo tajira anakutaka saa 10 uwe kwa nyumba unapika sapa. Kuna wasichana wetu wanaamkanga saa 9 usiku kufanya kazi. That is bad. Hiyo ni uchungu. Kuna wasichana wetu, matajiri wetu wanaume wamewaandika mpaka wanawafaulia nguo za ndani. Mabibi zao kazi yao ni nini? Kuna wanawake ambao hata hawawezi fua suwari ya ndani. Ako kwa period, anapatia huyo msichana wetu afue. What is that? Hiyo ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu. Na Okanga atazidi kuongea mpaka wasichana wapate haki yao.
Okanga, ningependa pia kwa sababu tunajua serikali ya juu, the national government ambayo saizi imekuwa headed na executive ambayo pia ni president wetu wa saizi. Ningependa umpe yani like an advice ama which information do you have to him concerning wale wasichana wetu ambao wanateseka huko maeneo za diaspora? Wale wasichana wetu ambao wanateseka madiaspora kule wameenda kufanya kazi, although wengine wamekaa maisha mazuri, wengine wamekaa maisha mbaya. Ningependa kuambia Rais William Samoei Ruto, na the first round nimempea heshima kumuita Rais, the first round and na tena hiyo ndio ya mwisho. Ningependa kumwambia kama wale watu ambao wako kwa hizo ambassador hizo ma embassy wameshindwa kufanya kazi, awafuti, aweka hapo kanga. Mimi nikiwekwa kwa embassy yoyote kuwakilisha wa Kenya na nimewekwa nje, hakuna mtu atafanya mchezo. Kwa sababu gani? Niko pale kwa katiba, niko pale kulinda huyo msichana, na huyo msichana ndiye ameniandika, sio mimi nimejiandika. Huyo msichana ndiye amefanya niko kwa hiyo ofisi, na lazima nimtendee haki. Mtu yoyote ambaye atajaribu kumdhulumu, naye pia mimi nitamdhulumu kupitia sheria. So Rais wetu lazima aangalie mikakati na aweke mikakati ya kuprotect wasichana wetu. Bure wasichana wetu wengi wanakuja na majeneza. Na mimi nataka nishukuru Michael Songo. Wasichana wetu wasichana wale walikuwa wamegwama nje, government haikuwa imeshughulika. Songo ameshughulika, ameleta hapa karibu jeneza tatu kutoka ngambo na pesa yake. Watu kama hao ndio nafaa wapewe priority ya kwanza kuwa viongozi katika nchi yetu ya Kenya. Songo ni mtu wa kusaidia. Ni ile kitu nakosea Songo ni knowledge kuongea. Lakini Songo ni kiongozi. Lakini angekuwa na hiyo knowledge, Songo ndiye angekuwa president, ndiye angesaidia yingi. Kwa sababu Songo kimuface atakusaidia. Ni watu wengi amesaidia, hata pale Kayole kuna vijana wakati Songo amekuwa governor, kuna vijana wako na pikipiki, kuna vijana wako na kaosh, kuna vijana amewafungulia hoteli, kuna vijana wamefanya miradi tofauti tofauti Songo amewafungulia. Na kufungua ya kwamba ati kwa sababu amekuwa governor, before hata akuwe governor kuna vitu Songo amefanya mingi. Kuna wale, kuna wakati Mluhya wetu alikuja akakufa hapa Kayole na tukashindwa bill Kinyato Hospital. Songo aliingia pale akalipa bill, akatupatia magari, sikatupeleka nyumbani. Kiongozi kuwe na roho ya utu. Mimi Okanga nikipatiwa chance na nikuwe na pesa, zile shida ambazo wasichana wananipigia simu na kumbana nazo, wamefukuzwa usiku, sijua wamefanywa nini, hawajapewa fare. Kama huyu msichana nakwambia alifukuzwa saa 6 usiku, mwezi imeisha, amefukuzwa, hajapewa hata shilingi moja. Okanga amepigiwa simu. Okanga mwenyewe hana kazi, ana mali ametegemea mshahara, atafanya nini? It is hard, ni ngumu. So ni lazima serikali yetu iweke mikakati kushughulikia hao wasichana. Tukimalizia Okanga, tunajua kwamba zile hizi mambo na diaspora, the person in charge mwenye alipata hii docket ya Ministry of Foreign Affairs ni Dr. Alfred Mutua, the former governor of Machakos. Which message do you have to the former governor mwenye saizi ni cabinet secretary, yani Minister for Foreign Affairs? Amelala. Tangu achaguliwe niambie amesaidia wapi. Niambie mtu mmoja, kwa sababu wa wasichana wakisaidika huwa wanatokea wanasema nashukuru mtu fulani amenisaidia. Niambie tangu Alfred Mutua ajakuliwe, msichana mgani ametokezea akasema Alfred Mutua amesaidia? Hakuna. Alfred Mutua amelala. Hii serikali ambayo imechaguliwa ni serikali ya wash wash. Wale watu viongozi wako pale juu, governor, senator, MCA, wengi wao wanaangalia tumbo. Nikimalizia, naambia William Samoei Ruto aangalie maskari wetu wa Kenya. Aliwaambia atawaongeza mshahara, na leo hii hajaizungumza. Kupandisha mtu cheo sio hoja. Umempandisha cheo, ako na pesa ile ya kujimudu familia. Maskari wengi wametegemea loni. Maskari wengi wanaenda kuchukua loni. Askari na mwalimu, haifai mwalimu anasimama kuchukua loni na pia the same time askari anachukua loni. Askari si mtu wa kuchukua loni hii Kenya. Askari ni ule mtu anaenda kwa banki, anaandikiwa cheki, anaambiwa aende chukua milioni moja, fanyia mahitaji yako. Kwa sababu gani? Analinda usalama wetu wa Kenya.
Mahali kuna furugu, askari ndiye anatumika. Mahali kuna wezi, askari ndiye anaenda. Mipaka yetu ya Kenya, askari ndiye analinda. Kuanzia juu kwa jeshi, mpaka chini AP. AP wanalala kwa makondena. Unakuta ati kambi imewekwa, wamewekewa mahema kama hii. Hiyo naibu kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Hatutaki kuona hii government ya William Samoei Ruto ikiwekewa maaskari mahema. Mimi kama Okanga sitaki kuona. Sitaki kuona. Nataka maaskari wawekewe priority ya kwanza kujengewa manyumba. Special. Na ukijenga manyumba, serikali yetu ijenge manyumba, na hiyo nyumba iwe na kitanda, iwe na mattress, iwe na malazi, iwe na kila kitu, iwe na sufuria, iwe na fridge, na iwe na gas. Sia tunaenda kwa kambi unakuta askara na pepeta jiko. Hiyo ni ujinga. Askara yafai kupepeta jiko. Inafai weko kambuni, especially ya maskara kuchukua mitungi ya gas. Mitungi ya gas ikiisha, askara anapeleka, anachukua ingine. Si kulipishwa. Inafai kuwe supermarket ya maskari kuenda kuchukua shopping. Kwa sababu wa maskari ndiyo anatulinda. Lazima tuongee ukweli. Hata mimi nikipiga serikali naambia Ruto aangalia au maskari. Na nikiongea mambo ya askari, sijaongelea Muluya, sijaongelea Mjaluo. Nimeongelea kuna maskari kabila zote. Kuna Mkale, kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Muluya hapo Kenya mzima. Nimejumulisha maskari wote. Maskari ndio inafaa wabayue magari ya kutembea. Si ma MCA wa muna unakuja MCA ati ako na gari. Na askari wetu sasile anaretire, anaanza kukula shida. MCA kubayua gari si mbaya. Analinda mwananchi. Je, yule ukilinda mwananchi, yule askari ambaye analinda huyo MCA. Kumbuke MCA ako na gari, analindwa na askari. Kikiumana huyo MCA, askari ndio inafaa anamprotect. Na askari hana gari. Ruto, pull up your socks. Ile agenda uliambia maskari, tafadhali. Pea maskari wetu ahadi yao. Mimi hiyo nitapiga mpaka dakika ya mwisho. Maskari ndio inafaa waangaliwe. Si ati MP ako na sitting allowance, governor sitting allowance, na maskari hawana. Sijaiona mahali askari ako na sitting allowance. Askari anashinda amesimama hivi na hiyo bunduki yake. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Alali. Ukipiga simu hivi furugu ikitokea ni huyu askari anatoka. Na ndio unaona wengi wao wanakufa kwa sababu ya stress. Naomba Ruto angalia maskari washughulikie, ma shopping wafanyiwe, supermarket waokewe, mahali pa kurefill magazi waokewe, na maskari wafai kuchelewa mshahara. Ati askari anaenda kwa bank, payslip inakuja, askari ako na 10,000 kwa payslip. Hiyo ni nonsense. Hiyo ni nonsense. Sasa zile mtu wa government anakaanga tu kwa ofisi akizunguka. Mtu kama Musalia ako kwa mshahara ya 90,000 inaelekea 500,000. Na hakuna kitu anafanya. Na huyo Musalia askari ndiye anamchunga. Ruto askari ndiye anamchunga. Sasa askari anapewa mshahara ya 10,000. Hiyo ni nini? Hiyo mimi siwezi kubaliana nayo. Lazima Ruto angalie maskari. Yes, to my amazing people, leo nimekuwa na Okanga mwenyewe, Nuru Okanga mwenyewe, one of the amazing people ambayo pia you guys mnaweza enda mfuate pale. Okanga, kwanza ile channel yako mpya baada ya kupigwa pigwa virugu hapa kwenye online inaitwaje? Bado tu inaitwa Nuru Okanga KE. Na ninataka nishukuru kwa wale mashabiki ambao wanakaa chini wananunua data. Pengine ungenunua mboga hiyo pesa ukule, lakini wananunua data. Unaingia pale una subscribe na una share na una watch. Tafadhali any video ukiwatch, subscribe, share, comment, itakuwa mzuri. Yani Okanga anamaanisha let us communicate pale kwenye comment. Yani uki comment hivi atajibu hapo hivyo kwenye comment. Meanwhile guys, it was amazing having this an amazing guy. Amekuwa akipigania sana hii inchi. Anapenda economy ikiwa sawa. Anapenda watu wakiwa na maslahi mazuri kabisa. My name is Zed Godhiambo, a freelancer journalist from Nairobi, Kenya, and I happen to host this an amazing guy. And guys, make sure you subscribe to this YouTube channel and also Okanga Junior KE. Okay. Iko chonjo. Thank you very much.